Na ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye channel yetu, na leo hii tutaweza kuangalia juu ya jinsi gani tunaweza ama kutoka activity moja kwenda kwenye activity nyingine. Yani hapa niko kwenye activity A lakini nahitaji kwenda kwenye activity B. Kwa hiyo nikabonyeza hii button ya open activity B, itanifungulia na itaona nipo kwenye activity B kama unavyoona hapa imebadilika. Na hii tena nikibonyeza button open activity A inarudisha kwenye ile activity ya mwanzoni. Kwa hii ni jinsi gani unaweza kutumia ku open activity nyingi katika application yako. Katika tutorial zote zilizopita tulikuwa tunatumia activity moja, lakini zinazokuja tunaweza kuwa tunatumia activity zaidi ya moja. Okay, kwa ni jinsi gani hapa unaweza kuona tunaweza tukashift kutoka activity moja kwenda kwenye activity nyingine. Kwa leo hii tutajifunza hiki kitu. Karibu sana. Okay, sawa. Kwa hiyo unaona tuna ile activity yetu ya siku zote ambayo ni hii hapa, na labda nirudishe ile action bar, kwa sababu kwenye tutorial iliyopita tulisema no action bar, kwa sasa hivi tuseme dark action bar. Kwa hiyo action bar yetu umeona imerudi hapa. Kwa hiyo ni hii activity. Kwa hiyo leo tutatengeneza activity mbili. Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye hii layout hapa uka right click, ubonyeza new, alafu kwenda kwenye activity ukachagua empty activity. Hakikisha unachagua empty activity na sio zingine, empty activity. Kwa hii empty activity yetu sasa tutaandika jina lake, tuite tuache main tu, lakini tuseme main hii tu tuifute, tuseme main activity B. Okay, na hii layout file yake tunaweza kusema B hivyo. Okay, usiicheki hii usiicheki, hii sio launch activity. Na kwenye source language acha Java hiyo hiyo pekee yake. Package name pia hakikisha unatumia hiyo hiyo ambayo itaonekana kwako, alafu utafinish hapa. Tutatengeneza activity nyingine. Kwa unaona tuna main activity b.java na activity underscore main b.xml. Kwa hizo ndio file ambazo tunazihitaji kwa nazo kwa hivi sasa, pamoja na hizi activity yetu ya mwanzoni. Kwa hiyo kama nisipangilie kwa hapa unaona nimekaa main activity main na main activity yake activity b na main activity b. Kwa hiyo tutakuja kwenye hii activity yetu ambayo ni ya kwanza, tutaandika text view pamoja na button. Okay, kwa hiyo tushaanza kutengeneza activity, yani ile name yetu hapa soma activity A, na tukibonyeza activity B tutafungua activity B, lakini hii hapa ita change, au labda tuweke na background ili uweze kuona tofauti kabisa. Background hii tuweke iwe color unset, alafu hapa tu change color iwe rangi nyeupe. Unaona ni rangi nyeupe. Okay, kwa hiyo hizi pia vile nitazicopy hapa, nitakuja kwenye hii activity B, nabadilisha hapa hii root layout na nitakiwa relative layout, nitapaste hapa. Lakini hii sasa rangi yake tuweke background yake iwe rangi ya nyeupe. Kwa hiyo tuchague rangi ya blue hapa. Rangi kama hiyo. Hii inaitwa sahihi, itakuwa ni activity B, alafu tuta open activity A. Kwa hiyo tukibonyeza open activity B itafunguka hii activity B. Nikibonyeza open activity A inakuja kufunguka hii activity A. Nimesafisha kwa rangi. Kwa hiyo tuende kwenye main activity, hakikisha EID ya button ambayo ni open B hapa sasa nimeibadilisha na ikawa open A. Kwa hiyo tuende kwenye upande wa main activity. Okay, tuandike moja kwa moja kusema button itaitwa open activity A.
Sasa na find view by id r.id.open itakuwa ni open a, kwa sababu tuko ndani ya main activity, sio main activity b. Kwa hapa okay, sorry, hapa takiwa hii open b, sorry. Kwa mwisho siku tunachukua hii open activity b, tunasema .set on click listener, tunasema new on click listener. Sasa ndani ndicho tunaandika sasa hivi intent. Kwa ndugu mtazamaji, intent ni class ambayo inatumika ku shift activities, kwa open activity vile, yani ku open new activity nyingi sana kwa kutumia intent. Okay, kwa kuna aina nyingi za intent, lakini sasa hivi tutatumia intent ambayo open to activity. Kwa utaandika intent, alafu utaipa hiyo instance name yake, unaweza kuandika kama hivyo intent, unasema sawa na new intent. Alafu hapa ndani tuna pass vitu viwili, yani context ambao ni main activity.this kama hivyo, alafu hapa mbele tuna pass ile class ambayo tunahitaji sisi kwenda, kwa maana hiyo ni main activity b.class, sio .java.class. Kwa hiyo nika main activity b.class. Okay, alafu na semicolon kama hivyo, alafu unasema start activity, itakuwa kuseka hiyo intent yako hapa, hakikisha jina ndio ile hapa. Alafu tutasema finish, ili wakati tuna move kwenye activity nyingine hii tunaikill. Unaona, tutakuwa na kwa muda tunaweza kukaa na sababu ya kuweka finish, lakini kuna muda mwingine tunaja kuweka finish, lakini kwa sasa hivi tuweke finish, yani tunapo move kwenye hii activity basi tunaikill moja kwa moja, hii activity haitakuwa kwenye stack. Kwa hiyo tuje kwenye activity b, nayo tulisema open b, kwa hiyo tutasema kitu kile kile, alafu tutasema open activity a hiyo .set on click listener kama ilivyo vita iko tu new on click listener. Kwa ndugu mtazamaji, unaweza ukaandika kama kilichoandika kwenye main activity hapa, kwa hiyo itakuwa ni kama quiz fulani. Naomba pause video ili alafu uandike uone kama utakuwa uko sawa sawa na mimi hicho kama nikiandika. Okay, natumaini mtakuwa umelipata. Kwa hiyo tunaendelea, tutasema tena vile vile intent, utaipa hiyo jina kama nilivyokuambia, unaweza kuweka jina lolote hapa, ni instance name yote, alafu utasema new intent. Okay, kwa sasa hivi hapa tuko ndani ya main activity b, kwa context itakuwa ni main activity b .this, alafu class ambayo tutaka twende sasa ni activity a, kwa hiyo itakuwa ni main activity .class. Sawa, kwa tunaweka semicolon, alafu tunasema start activity, alafu ndani tunaweka hiyo i yetu. Okay, hakuna tofauti kama nikiandika intent, basi ingekuwa ni kitu kile kile ninachokipasa hapa, alafu unaandika tena finish. Kwa hiyo pia vile vile tukilive hii activity tuna finish, kwa sababu hii code itaturudisha kwenye activity a. Kwa hiyo usipoweka finish, ukibonyeza back button, maana itarudi hapa kwenye activity b, alafu turudi kwenye a, ndio itatoka kwenye application nje. Kwa hiyo nataka turudi kwenye a, basi tunaweza kutoka moja kwa moja. Kwa hiyo tutest application yetu. Na mnaona application yetu sasa imesha run na tuko kwenye activity a. Sasa nikisema open activity b, hapa tunaona itabadilika, yani tuko kwenye activity b sasa. Kwa hiyo nikisema open activity b, tutaingia kwenye upande wa activity b. Nipo kwenye activity b, na nikirudi kwenye activity a, utaona vile vile niko kwenye activity a. Kwa hiyo tubonyeza activity b, alafu nikibonyeza back button, application ita exit, kwa sababu tumeshaikill tayari activity a kama unavyoiona. Kwa hiyo ile finish sasa inakuwa ina kill activity. Sawa sawa, yeah, my first step hii hapo. Okay, yeah, kwa hiyo kwa tutorial inayofuata tutaweza kujifunza jinsi gani tunaweza transfer data kutoka kama kwenye activity a kwenda kwenye activity b, na kwenye activity b kuja kwenye activity a. Sawa sawa, yeah. Kwa hiyo ni hivyo, kwenye tutorial hii tumefikia mwisho. Usisahau kushare hii video, ku like na kusubscribe kama bado hujasubscribe.
tukutane kwa tutorial inayokuja, tutasoma kuhusu intent.put extras.